Kwa mara nyingine tena tuna furaha kuwakaribisha watazamaji wote, wasikilizaji wote, watu wote wanaofuatilia Bongo Flavor Owners, Bongo Flavor Owners ambayo ni series ya music concerts, music performance na heshima kwa wakongwe. Kwa hiyo leo hii tupo Alliance Francaise, tupo na Mandojo na Domokaya hapa ambao ndio headliners wetu kwa episode 7 ambayo ndio concert yetu ya 7. Mtakumbuka tumeanza January, tulikuwa tunatafuta tu muda wa Mandojo na Domokaya, nao schedule yao ilikuwa busy, lakini leo tunao furaha kuambia Watanzania wote na wa East Africa wote na watu wote wanaofuatilia Bongo Flavor Owners hapa Alliance Francaise, Upanga, Dar es Salaam, tarehe 29 tunaanza tena. Leo sina mengi ya kusema, bali kwa leo ni siku ya signing ceremony. Huwa tunaenda kwa utaratibu, tunaamini katika kuendesha vitu professional, na ndio njia ya kuintroduce pia wa Tanzania wote mjue kwamba nani yupo next. Kwa tarehe 29 Mandojo Domokaya, kabla hawajasema lolote na hatujasign mkataba, labda tumsikilize kidogo mkurugenzi wa Alliance Francaise, Flora Rousseau, naye aweze kusema neno, alafu tutawasikia kutoka kwa wasanii wenyewe. Asante sana. Leo nimefurahi sana kuwakaribisha Mandojo na Domokaya. Ni wasanii wakali, wataua. Alafu nimefurahi sana kufanya kazi pamoja na Sugu. Ame curate ile event na tunaendelea kukua na tunaendelea kukua na watu wengi, na show itakuwa mzuri sana. Pia show itakuwa na live band, na hii ni muhimu sana pia kucheza na live band. Sasa nimefurahi sana, karibuni sana Alliance Francaise, Mandojo na Domokaya. Karibuni sana. Asante sana. Shukrani kubwa kwa mheshimiwa Joseph Bilinyi, Sugu, miliki, chairman Daywaka World na team nzima ya Daywaka World, Lukman Maloto, Kibacha, wote ambao tunahusika katika kuandaa hii. Kweli sisi kama Mandojo na Domokaya, kwanza kabisa tumeshukuru na tumefurahi kwa nyie kutuona na kutupa heshima yetu, kwa sababu kiukweli stage hii sisi wenyewe tulikuwa tunaiangalia kwa macho mengine kabisa, kwa sababu ukiangalia nyuma zote shows zilizopita unaona kabisa kwamba ni watu ambao wote walio perform ni watu ambao wanastahili heshima ile. Na heshima hii kiukweli kila msanii, hasa sisi wakongwe ambao tulifanya vizuri, tulichonga barabara, kiukweli inatuheshimisha sana. Sisi kama Mandojo na Domokaya tunashukuru sana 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 sana, na kama mnavyojua Mandojo na Domokaya mziki wa live ndio mziki wetu. Kwa hiyo nafikiri wametuleta nyumbani kabisa. Tumekuja nyumbani kwenye live, na nafikiri watu watafurahi. Watu wamesha misi ngoma zetu kama Mandojo na Domokaya sana, lakini heshima hii kikweli sisi tumeipokea kwa ukubwa sana, na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya kitu kizuri ili watu waendelee kufurahi, wafurahie kama Mandojo na Domokaya. Kifupi kwanza au kwa urefu tu pia, tunatamani lijukwaa vya kutosha. Na uzuri wetu pia tuko full energy, yani kwamba bado tuna nguvu ya kutosha. Melody zimezaana, magita nyumbani yamezaana. Yani tuna magita yamezaana, maana yake zipita zaidi ya 2 tayari. Kwa maana practice tuziko kila siku ya Mungu kwetu, ni maisha yetu muziki wa live. Na washabiki wetu ambao wanatufahamu wanajua uwezo wetu kwenye jukwaa, hasa tunapokaa tunapotaka kufanya mabanjo au kufanya muziki wa live, lakini pia tutawaonyesha pia hawa wasanii wa sasa jinsi gani Bongo Flavor ambavyo liko inafanywa, kwa sababu sisi ni sehemu ya mapinduzi ya Bongo Flavor, kwamba kufanya mziki kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine tulifanya sisi, na tunaweza kufanya kuonyesha kwa mara nyingine tena uwezo ambao tunao. Kwa hiyo jukwaa tunaliangalia kwa jicho pana. Ni sehemu kama tumesema, let's say ulichezea nafasi, sasa umepewa the second opportunity to show the world what you got. So tutafanya maajabu kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa uwezo wote ambao ametujalia Mwenyezi Mungu, na
tuombeane, ila tarehe 29 tutakuwepo hapa sisi wenyewe Madigala, beacon za Bongo Flavor, kwa sababu hizi ndio beacon za Bongo Flavor ambazo hazijang'oka hadi sasa. So watu support kama ambavyo wamekuwa kutusupport, wajae kwa wingi tarehe 29 hapa au vipi bana, waje kushuhudia banjo live zinavyofanywaga na Mandojo na Domokaya. Asante sana kwa mheshimiwa Sugu. Jukwaa kama hili ni jukwaa ambalo artists kama sisi tunalihitaji sana sana sana, na it's like a second opportunity, kama nilivyosema, ni kama nafasi ya pili kwa watu kama sisi kuonyesha tulicho nacho au uwezo tulionao bado. So watu wajae kwa wingi, waje kushuhudia. Hata wasanii wenzetu nao tunawakaribisha waje kwa wingi, hasa wa new school, wajifunze vitu kupitia sanaa ambayo tutakwenda kuionyesha au performance ambayo tutaifanya hapo siku ya 29. Karibuni wote ala en français. Na kipa banjo moja verse 3, piga kodi mbili tuache moja. Hii ni show heshima kwa wakongwe. Watu wote wanakaribishwa. Kama ulikuwa shule wakati hawa wako on top of the world, leo ni fursa ya kuwaona live. Kama we ni mtu mzima unataka kuja sehemu safe, kuna ulinzi, kuna security, kuna curation, kuna maandalizi mazuri, kuna great food up Alliance Francais, chakula kizuri, drinks nzuri. Yote hii ni for a good night, yani usiku wa neema, usiku wa kuheshimisha. Hizi sio normal concert. Na hiyo ndio inatutofautisha Bongo Flavor Owners. Hii ni jukwaa la wana Bongo Flavor wote, Bongo Flavor Academy, ambao daima tunawashukuru ambao wanao select our artists. Kwa hiyo ni fursa ya watu wa zamani, watu wa sasa, everybody anakuja kwa have a good time. Vizuri po, tazama vesi na cheza, tunaita kiu ya feza na ulisha tulekeza. Why? Nizilika kipindu mheshimiwa serikalini, hatibu izala feza migwe toki mezani ofisini. Kufanyi kazi ya simu za wafanya biashara kwa jumla, tumba msama kodi shike moja unusu na chula. Siku understandi mtoto wa jirani kukoma sula, wengine wamekonda mfano hasta kafiwa. Ningekuwa vipi Sugu nunda na sikujifamu tabu, naribu kufikiria mko wa pili na kumfukuza babu. Kana tulipo kueleza ukatujia moto juu, watoto mkome, subini wakati wenu sio huu. Silika pitali danda, silaisi kufunja balaza, haibu kutufamicha mpaka habari ilivyotangazwa. So tulistishwa kidogo mazafe kwa presha, haitambua mapema kitakachofuata ukata pesa. Ujua sula kwa kuficha uliandamwa na vikwazo, kwa mtu wa kilabu kilevi kupotezea mawazo. Ila sawisha marenena, mimtunza tungo kwa utosaza kusposari, chini ajua kalo hii na famu tamu gari.